Tumekuja hapa, inaitwa Omega? Omega. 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 Alpha. Alpha kwa juu. Alpha so, and Omega kwa juu. Okay, so tumekuja hapa Madrid. Eh? Hi guys, we are the Omega Opticians. These are my guys, my people, I'm their girl. So mimi niambia tukikama hapa tukiona optician anatupatia kitu kimoja. Anatuachia, anatuachia za macho. So, sasa mtu acha za macho. Usitoe hiyo. Usifanyie hivyo. Baadaye, baadaye. Guarantee. Guarantee. Leo tunapata za macho. Tunapata za macho leo guys. Sini life. Sini life. Eh, sini life. English shoots. Hata ukwe na degree ngapi, PhD, uende university, uende wapi, upande ndege, urudi, ushuke, nini. Ukifika kwa optician, atakufundisha, tu atakufanyisha tu ile mambo ya ABCD. Lazima usome zile ABCD zote. Kwa nini vile Madrid hapa ameshindwa ajui ni A, ni D, ama ni B, ni C? Ebu sikieni, sikieni. P-H-N-U-Y-D. The last name? M. A. I don't know if it's O or C. Yani Madrid unachanganyikiwa na O na C. Hizo ni vitu mbili tofauti. Itabidi urudi nini PP1.